Karibu kwa Shamba Shape. Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii. Tunataka kuwasherehekea, wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi, hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia. Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu. Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali. Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao. Kwenye Shamba Shape safari. Bible. Shuka. Jambo na karibu kwa Shamba Shape. Leo tuko Meru County. Tunamtembelea mkulima shupavu ambaye ana roho ya kusaidia. Angetaka sana kuongeza mapato yake kutoka kwa shamba lake, kwa sababu ako na nyumba ya watoto yatima ambao wanahitaji chakula. Tungetaka sana kumsaidia huyu mkulima na watoto pia. Mambo mawili kwa siku moja. Basi twende kazi. Kituo cha watoto cha The Harvest Academy ni mradi ambayo iko karibu na roho ya wakulima tunaowatembelea leo. Kwa sasa wanahudumia watoto zaidi ya 50. Na watoto wanaokuwa wanahitaji chakula kingi. Kweli kabisa. Leo tunawatembelea wasimamizi wa kituo hiki cha watoto, Margaret na Alfred Muthomi, na kijana wao John Paul kwenye shamba lao. Wamekuwa wakipangia msimu ujao wa upanzi, wakiwa pia na mahitaji ya kituo hiki cha watoto akilini. Haya basi tuonyeshe shamba lenu. Shamba liko pande hii tu. Sawa. Haya baadaye. Tutaonana. Wakulima wetu wamepanda ndizi. Watoto wanazipenda sana ndizi. Na wana miparachichi. Nina uhakika tunaweza kusaidia kwa kuyaboresha karo. Na haya hapa ni mahindi. Sasa najiuliza, wakulima wetu walikuwa wanawaza nini waliposikia tunakuja? Kwa ukweli nilishangaa. Sema, aya, kwani wanaweza kuja hata kwetu? Nilifurahi sana. Nilijua ya kwamba nitapata mawaidha ambayo inaweza kunisaidia katika shamba langu. Sasa, hebu tuone tunawasaidiaje. Kwa ukweli ile inanifanya nikuwe na wasiwasi kama umepanda mimea, saa ngine kunakuwa na drought. Nakuja kila kitu inaisha. Kiangazi. Kiangazi. Hiyo kitu inaniogopesha sana. Kwa sababu unaona watoto watakosa chakula. Ndio, wanaweza kosa chakula na kununua sio rahisi. Wakati tumetembea kwenye shamba tumeona matunda. Na ningependa kupanda avocado. Lakini sasa sijui kama mchanga hii yangu inaweza kuwa nzuri kwa avocado. Lakini msitie shaka. Na tukuja peke yetu, tumekuja na kina nani Karo? Wataalamu. Kwa heshima yenu, kama mtatuia radhi, tuanze kazi. Tunataka kuweka hema. Kazi ianze mara moja. Sawa? Asante. Asante. Haya. Yes. Hebu tukite hema na kuanza kazi. Karo. Tony, wakulima wetu nawapatia heshima kubwa sana. Wanawalea watoto yatima na hatuwezi taka watoto wakose chakula. Sasa mimi nataka nione kama tunaweza kufanya upimaji wa udongo. Na mimi hapo naona nitafurahia kuweka vinasa mvua. Unajua zile gutters tutaboresha kabisa. Sawa. Sasa tufanye kazi. Mimi naelekea huko kupima udongo. Sawa? Sawa. Tutaonana baadaye. Haya. Wakulima wetu wapo makini kupanda nyanya msimu ujao. Kupata zao kubwa, kitu cha kwanza tunahitaji kufanya ni kupima udongo. Hivyo tumemwomba Antonio Duor kutoka Fadhili Africa kututembelea. Kwanza, anakusanya sampuli ya udongo kwa mfumo wa zigizaga kutoka shambani. Kisha anachanganya sampuli za udongo na tayari kwa uchunguzi kwa kutumia AgroCare scanner. Kipima udongo hiki au scanner inakupa majibu ndani ya dakika 15 tu. Anthony,
kuna umuhimu gani wa kufanya ama kupima udongo? Kupima udongo Bwana Alfred ni muhimu sana. Ya kwanza itakupea rutuba ambazo ziko kwenye mchanga wako. Ya pili itaweza kueleza ni fertilizer gani ambao unafaa kutumia. Ya tatu pia itakueleza ni kiasi gani ya fertilizer ni unafaa kutumia kwa shamba lako. Ya nne pia itaweza kuongeza mazao kwenye mchanga ukifuata yale recommendation ambayo tutakuwa tumekupea. Yes. Mpaka hapo tuko sawa? Tuko sawa. Results ziko tayari? Results ziko hapa, ni kuprint tu. Yani mambo digitali siku hizi. Inaonekana tungoji siku 7. Hapana. Hapo. Hii inatoka hapa. Nilikuwa nimesikia kuna upimaji wa udongo, lakini sikuwa nimetilia jambo hili maanani kwa sababu sikuwa najua manufaa yake kwa mkulima. Sawa, kazi kwako Anthony basi. Hii ni report ya soil analysis ya Bwana Alfred. Ya kwanza inatuonyesha pH. pH yako iko chini sana, iko 5.0. Ya pili pia inatuonyesha your nitrogen iko chini pia. Ya tatu pia inatuonyesha phosphorus yako iko chini. Japokuwa ya potassium iko sawa, iko adequate. Okay, kurekebisha pH inatuambia hapo tutumie lime. Tukitumia lime tutaweza kurekebisha pH yetu. Na pia inatuonyesha tutumie urea to address your nitrogen deficiency. Na pia inatuonyesha tutumie phosphorus. Okay. Yes. Okay. Wewe ulikuwa umepanga kupanda nyanya na nini nyingine? Na viazi tamu. Kwa sababu hizi recommendation ni crop specific. Ni wewe ni kuamua ni gani unataka kupanda alafu ufuate recommendation. Na pia wale wakulima wetu wengine ambao wangetaka kufanyiwa upimaji wa udongo, wasiliana nasi ukitumia kituo chetu cha mawasiliano cha Shamba. Kazi yangu ya kwanza leo ni kumsaidia John Paul, kijana wa Alfred, kwenye mfumo wake wa umwagiliaji wa tone kwa tone. Mwaka jana mimea yake John Paul hayakufanya vizuri. Hebu sasa tuone tumsaidie vipi. Bwana John Paul. Nikitazama hapa naona ni kama ulikuwa na mradi hapa, lakini sasa kuliendelea namna gani? Nilikuwa na mradi mzuri sana, nilikuwa nataka kulima nipate pesa, lakini maji ikakataa kutosha. Ikakosa kabisa na mimea yangu yote likauka. Ushaisikia kuvuna maji au kunasa maji ya mvua? Kuvuna maji? Manake hapa si kunanyesha sana. Kunanyesha. Pale kuna paa ambayo iko juu sana. Kwa hiyo tunaweza weka michirizi na tunase maji vizuri. Hiyo ni wazo mzuri sana. Tunaweza jaribu. Hebu tuende tuone. Nilifurahia sana kwa sababu maji imekuwa changamoto sana kwangu. Kwa hivyo nilifurahia sana wakati mliambia naweza teka maji alafu niendelee kupanda mimea zangu bila wasiwasi. Bado tuna mengi ya kufanya. Wakati Karis anatafuta vifaa tunavyohitaji kwa ajili ya kujenga mfumo wa kuvuna maji ya mvua, naenda kumtafuta Alfred na kuona tunaweza kumsaidia vipi kwenye miparachichi yake. Alfred ana miparachichi 5 aliyonunua kando ya barabara, lakini haifanyi vyema. Tunashuku yanaweza kuwa na ugonjwa unaojulikana kama phytophthora au kuoza kwa mizizi. Hivyo nampeleka kutana na Bridget, meneja wa kitalu pale Olivado. Yuko makini kumwelezea Alfred kwa nini kununua miche kutoka kitalu kilichoidhinishwa kama Olivado kunaweza kuwasilishia mkulima miche isiyo na magonjwa. Na hiki ndicho kiwanda cha Olivado. Tulipofika tumemkuta Bridget akiwatembeza wakulima waliokuja kutembelea Olivado. Siri ya kufanikiwa kwenye kilimo cha parachichi, kama ilivyo kwa vitu vyote maishani, ni mwanzo mzuri. Nimejifunza kwamba kitalu wanachopanda miche yao, kwanza wanaondoa vijidudu kwa kusafisha udongo wao kwa kuchoma na moto wa nyuzi joto 70. Hii inaua magonjwa yote. Naona kundi linaondoka. Sasa ni nafasi yetu ya kuongea na Bridget na kusikia yote yanayohusu kitalu cha Olivado. Haya, tutembee basi tuone pale unapeleka udongo ukitoka hapa. Kuepusha wadudu na magonjwa kwenye kitalu ndio kipaumbele nambari 1. Kabla hatujaingia, kwanza tunaosha mikono na kisha kutumbukiza miguu yetu kwenye kiosha miguu chenye viuatilifu. Na tuko hapa, tuingie ndani. Hiyo inakaa mzuri. Tuko wapi hapa? Hii ndio nursery yetu, the higher nursery. Karibuni. Asante sana. Hii inaonekana maridadi sana. Kabisa. Na hii sasa inaonekana iko na usalama, inaonekana pia iko safi. Na mkulima akinunua kutoka hapa, una uhakika gani ya kwamba mbegu zake zitamea vizuri? Kwanza mliona venye tumechoma mchanga yetu pale. Unarudi na kuja hapa. Ukiangalia juu tumefunika, mpaka chini hakuna mahali unaweza fungua.
Tukishaifunga ile kugraft pale juu, tunaipima tena. Tunapima mara 3 because itakaa miezi 3 hapa kwa nursery. Olivado wana maabara ambayo inaweza kagua miche wanayouza kuhakikisha na magonjwa kama vile phytophthora au kuoza mizizi. Hili ni tatizo kubwa na linaweza kusambaa na mkulima kupoteza bustani lake lote. Sasa Bwana Alfred, umesikia hiyo habari ama imekugusa ama wasikia namna gani? Nimeisikia na nimependezwa sana. Kwa sababu nikichukua miche hapa, najua ya kwamba itakuwa na ugonjwa wote, imetunzwa vizuri na niko na uhakika ya kwamba itanawiri kwa shamba langu. Kwa hivyo tuchukue miche tukapande kwa shamba yako? Bila shaka. Sasa tuende tuchukue miche. Haya. Alfred ameshawishika hata mimi. Kununua miche kutoka kitalu kilichoidhinishwa kunahakikisha mimea yako itakuwa vyema. Lakini taratibu bora za kilimo lazima zifuatwe. Hivyo Bridget anaenda kutuonyesha njia bora ya kupanda miche. Tutachimba shimo futi 2 kwa futi 2. Kwa nini shimo lazima liwe la kipimo hicho? Ndio mizizi yetu iweze kutambaa venye inapaswa kutambaa. Kuchimba mashimo yenye nafasi ya kutosha hufanya mizizi kukua na inahakikisha miti itakuwa mikubwa na imara. Leo tunapanda parachichi aina ya Hass. Mashimo yanapaswa kuwa kwa nafasi ya mita 5 kutoka moja hadi jingine. Panda mmea mita 5, mshororo mpaka mshororo. Ukichimba shimo, weka udongo wa juu na wa katikati pembeni yasichanganyike. Udongo wa juu una rutuba zaidi, hivyo ndio tunaotumia kwenye kupanda. Shimo ikiwa tayari, changanya udongo wa juu na ndoo ya samadi iliyoza vema na jaza shimo. Unachimba katikati ya shimo na mikono yako. Unachukua mche yako. Unatoa hii karatasi, usipande na karatasi. Alafu unaniwekea ile mche yangu hapo. Na ukipanda unasindilia kidogo. Aha. Ukitaka kuweka maji wakati ni msimu ambao si wa mvua, unanitengenezea kadamu kadogo hapa kando. Hatutaki maji loe kwa mti. So unakatengeneza kadogo. Alfred akiupatia mche usimamizi bora, atapata matunda ya kwanza ndani ya miaka 2 au 3 hadi miaka 70. Miaka 70 ya kuzalisha parachichi, na kwa wastani kila mti ikizalisha kilo 300 mpaka tani 1 kwa msimu. Kituo cha watoto kitakuwa na matunda mengi mazuri na yenye afya kula, na wakulima wetu watapata faida mzuri kutokana na kilichobaki vizuri sana. Tony. Masaa yanaenda mpaka hapo, unaona vipi? Mambo yanaendelea vizuri. Na hiyo si ni maendeleo? Na kuna mengine mengi baada ya mapumziko. Karibu tena kwa Shamba Shape. Tuko Meru na tumewatembelea wakulima na wasimamizi wa kituo cha watoto Margaret na Alfred Muthomi. Tumeona jinsi ya kuchagua miche ya parachichi na njia nzuri ya kuipanda. Lakini pia tunataka kujua jinsi kumudu vizuri mimea ya malisho kinavyoweza kuongeza utoaji au uzalishaji wa maziwa. Na jinsi ya kuepuka hasara shambani kutokana na mimea kutofanikiwa. Tony, tusipoteze wakati. Haya, Twende kazi. Twende kazi. Kwanza naenda kukagua mfumo wa kuvuna maji ya mvua ambao timu ya Shamba Shape imekuwa ikiufunga pamoja na kijana wa Alfred, John Paul. Tenki iko hapa na michirizi na mifereji pia imeshaletwa. Kinachofuata tunataka kuifunga kwenye paa ili tupate maji ya mvua ambayo ni masafi. Namuona Karis anafanya kazi nzuri na John Paul akisaidia. Nina hakika watamaliza hii kazi haraka. Kuvuna maji ya mvua kuna faida nyingi sana. Tunaweza kupunguza mafuriko na kusombwa kwa udongo kwa kudhibiti maji yanayotiririka na kuyahifadhi ndani ya tenki. Inapunguza gharama ya maji, muda mwingine hata kwa 100% kwa mfumo mkubwa, na haina gharama kubwa kufunga. John Paul, ndio ninavyoona ndio tumemaliza kuweka gutters. Kazi nzuri kweli. Asante sana. Uvunaji wa maji ya mvua unaendelea vizuri. Na ni muda wangu kusaidia kwenye kuboresha uzalishaji wa maziwa. Kwa hivyo, namleta Frederick Muthomi kutoka SIAT, the International Center for Tropical Agriculture,
aje kukutana naye Alfred. Alfred anatumia Brachiaria kulisha ng'ombe wake, lakini uzalishaji wa maziwa ni chini ya matarajio yake. Hivyo tumemwomba Frederick kwanza akague kipande cha shamba ambako Brachiaria zinakuzwa, kuona kama kuna tatizo. Tangu nipande hii Brachiaria yangu, wakati kuko na jua, mi naona inageuka yellow color. Brownish. Na ng'ombe hazipendi sana kukula hiyo. Hiyo ni shinda ambayo inaletwa na wandundu. Kwa tunaita land spider mite kwa Kiingereza. Kwa hivyo mkulima wakati anapoingia kwa shamba lake, anaangalia ile nyasi ambayo imeathirika. Kwa hivyo akichukua jani lake, anaangalia upande wa nyuma. Bwana Alfred, utaona wandundu wandogo sana, lakini lazima uangalie kwa ukaribu. Mimi nimewaona. Ndio hao wanatembea. Kwa hivyo ukiangalia ndio tunaita land spider mite. Wanakuja wakati kuna ukame. Kwa hivyo ndio maana unapata ng'ombe wanaanza kutopendelea ile nyasi ambayo imekauka, sababu mandini yameshuka, pia imeanza kukauka, imeanza kuwa na ng'ombe hawezi kutafuna kwa urahisi. Atapata suluhu vipi? Uzuri wa land spider mite ni kwamba inakuja tu wakati kuna kiangazi. Kwa hivyo mkulima akishajua kuna land spider mite ambao wanaingia kwa nyasi yake, njia moja ya kusuluhisha hii shinda ni either anaweza fanya ile tunaitanga kunyunyisia maji. Land spider mite hawapendi maji kabisa. Ndio maana unaona wanaingia wakati kuna kiangazi. Naam. Sasa Fred, wewe pia umeangalia hii shamba hii ya Brachiaria. Wewe ukiangalia, mimi naona tu iko sawa. Sijui wewe kama kuna tatizo lingine umeona? Kiangalia naona kuna nafasi kubwa sana ambazo spacing. Kwa hivyo inamaanisha shamba lake alitumiki vile inafaa. Naam. Kuna ile nafasi mwafaka ambayo mkulima anafaa kutumia wakati anapanda, ama ile tunaitanga spacing. Kwa hivyo kutoka kwa line moja hadi line nyingine, mkulima anafaa kutumia upana sentimita 45. Alafu kutoka mmea hadi nyingine anafaa kuweka mbegu yake na sentimita 30. Kwa kurejelea, kagua nyasi kila mara kuwatambua mchwa wekundu. Chunguza chini ya majani. Ikiwa utawaona mchwa wekundu, kata majani kabla isambae zaidi, na umwagilie maji kila wiki 2. Mchwa wekundu wanachukia maji sana. Kama suluhu la mwisho katika uvamizi mbaya zaidi, unaweza kutumia viuadudu. Ikiwa utawalisha ng'ombe wako, usitie shaka, hakitawadhuru, lakini hawatapenda kuzila na virutubisho vitakuwa chini, ambacho kitaathiri utoaji wa maziwa. Alfred, Yes. Swali lingine yote? Na saa zingine ng'ombe wangu wanakosa nyasi ya kukula. Wanakosa kwa nini? Kwa sababu nimekata yote, wamekula. Na hiyo ingine haijakuwa sasa kiasi ya kukatwa tena. Kwa hivyo wewe una ile ati ile umeweka kando ati pengine. Nikiangalia naona kuna nyasi mingi imeachwa kama imemea ikakuwa kupita kiasi. Sababu unasikia Alfred anatuambia yeye huwa anakata kulingana na vile ng'ombe wake wanahitaji na mahitaji. Na ukiangalia pia ako na ng'ombe wane pekee. Hii ni nusu eka. Hawezi maliza hii nyasi yote. Hawezi. Ikifika wakati anafika mwisho wa lile shamba lake, ile nyasi anafikia ikiwa mwisho ishakauka. Ukiangalia hapa kwa Alfred akiangalia nyasi yake nishaona tayari. Unaona? Nyasi ishakuwa Kwa hivyo inamaanisha mandini ambayo iko kwa hii nyasi tayari ishashuka na pia ishakauka. Kwa hivyo ni kumaanisha ng'ombe wake ndio maana hata hawapendi kukula hii nyasi. Ni wakati gani mzuri wa kukata hii nyasi yangu? Ukiangalia shamba lako uone limeanza kutengeneza yale maua. Hiyo ndio wakati mzuri wa kukata hiyo nyasi. Na pia ukumbuke njia nyingine ya kukata nyasi yako, unafaa kuacha nafasi kutoka chini kwa mchanga sentimita 5 na 10. Akishika nyasi yake hivi anafaa kuiacha kama hapa ama urefu wa mkono. Akiikata kwa muda ambao unafaa, anaweza kuiweka vipi ili iweze kukaa muda mrefu? Anaweza tengeneza kitu ambaye anaweza kunja ile nyasi yake na akikunja anaweka kama imekauka. Kwa Kiingereza wanasema hay. Sasa wakati ambapo kumekauka na anatolea ng'ombe wake kwa store akiwa anawapea. Hebu tumwonyeshe Alfred jinsi ya kuhifadhi nyasi kwa kutengeneza fungo la hay. Kisha mifugo yake itakuwa na malisho yenye virutubisho na ladha mwaka mzima. Kwanza, jenga fremu ya mbao kama hili hapa. Fremu iwe na urefu wa futi 3 kwa futi 2, upana na futi 1.5 kwenda juu. Kisha weka kamba ndani kama hivi. Kisha ongeza nyasi ziwe zimekauka vizuri.
Zinachukua siku 3 mpaka 4 juani. Weka nyingi wezavyo huku ukifinya. Unaweza hata kurukaruka juu yake kama mimi, lakini ukiwa na uzito zaidi ni bora. Baada ya kujazia nyingi iwezekanavyo, unaweza kufunga kamba na vuta kutoa nje. Tayari, kazi nzuri nyote. Brachiaria nimekuja kujua ya kwamba ni nyasi mzuri kwa ng'ombe, lakini kile nimejifunza ni ya kwamba lazima ikatwe wakati unaofaa. Naweza kuhifadhi, alafu wakati wa kiangazi bado mifugo wangu atakuwa na lishe bora. Karibu katika Shamba Shape, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Wiki ijayo tunatarajia mvua nyingi katika maeneo mengi ya Kenya. Hata hivyo, kaskazini mashariki mwa Kenya, ikijumuisha Mandera, Wajir na Isiolo, kutakuwa kukavu na mvua chini ya milimita 15 katika baadhi ya maeneo. Mashariki ya chini, ikijumuisha Garissa na Tana River, kutapata mvua kati ya milimita 15 hadi 50. Ukanda wa pwani, ikijumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale, kutakuwa na mvua ya milimita 25 hadi 75. Taita Taveta kunaweza kupatikana mvua zaidi ya milimita 75. Maeneo mengi ya kati, ukanda wa mlima Kenya na kaunti jirani zikijumuisha Laikipia, Meru, Nyeri na Nyandarua zinatarajia mvua zaidi ya milimita 50. Vivyo hivyo kwa Nairobi, Machakos na Kiambu. Tharaka Nithi, Embu na Kirinyaga zinatarajia mvua ya milimita 50 na zaidi. Kwa kiwango hichi kikubwa cha mvua, hakikisha unavuna maji ya mvua kutoka kwenye paa lako na kuhifadhi kwenye tanki kwa ajili ya msimu wa ukame. Kusini mwa bonde la Ufa, katikati mwa bonde la Ufa na kaskazini mwa bonde la Ufa, ikijumuisha Kajiado, Narok, Bomet, Nakuru, Kericho na Nandi, vile Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, kunatarajiwa mvua zaidi ya milimita 50. Baadhi ya maeneo yakipata mvua zaidi ya milimita 75. Ukanda wa magharibi na Nyanza pia kunatarajiwa mvua ya milimita 50 na zaidi. Kaunti zinazojumuishwa ni kama Bungoma, Kakamega, Siaya, Vihiga, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira. Wakulima, mvua za muda mrefu ndio hizi. Kila mara panda mbegu zilizoidhinishwa na KEPHIS kwa ajili ya eneo lako. Wasiliana na iShamba kama hauna uhakika. Piga nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo kwenye Shamba Shape, habari za kilimo. Wakati huo tukirudi shambani, mfumo wa kuvuna maji ya mvua unaendelea vizuri. John Paul. Halo. Waendeleaji? Kazi inaendelea vizuri. Hii itakuwa maji mingi sana ya kutosha kwa kazi yangu huko kwa kulima. Hata kazi nyingine. Tazama juu, naona mawingu yanaanza kutanda na kusambaa kila pahali. Siwezi ngoja, nangoja kuone kijaa maji. Sawa. Salama. Sasa wakati John Paul anamalizia, naenda kuwatambulisha wazazi wake kwenye njia mpya ya gharama nafuu ya kulinda mazao na mifugo kutokana na majanga. Tumemwomba Joseph Chege kutoka Eka Insurance na mkulima wa karibu Paul Kiogora kutujulisha kuhusu hili. Ni aina ya bima ambayo ni rahisi na ya gharama nafuu. Paul aliinunua hii bima msimu uliopita na alishafanya madai. Hivyo tunagoja kusikia hadithi yake. Sasa ningetaka kukuuliza wewe Margaret, msimu uliopita tuambie mavuno yako alikuwa namna gani? Ilikuwa ngumu sana sababu tulijaribu kulima eka 2 za mahindi, lakini kuvuna tulipata gunia moja pekee. Ilikuwa nzuri. Hivyo ndio mlipata? Mvua ilikuja kama kawaida, lakini hiyo mvua ilikaa kwa muda mfupi sana. Mwezi mmoja mvua ikaisha na kutoka hapo hakuna mvua ilinyesha. Na Bwana Paul, wewe kama jirani wa hapa, si pia ulikuwa umepanda? Nilipata hasara. Na mbona unatabasamu? Natabasamu juu niliinuliwa kidogo. Utatuelezea? Poleni sana Bwana Alfred na Margaret. Lakini leo niko na jambo nzuri ningetaka kuambia, niko na habari ambayo itawafurahisha. Tumekuja na bima ambayo unaweza ipata kupitia kwa simu yako. Na ile kitu unafanya ni hii kadi ambayo utapata kupitia kwa agent wetu. Na ukiangalia hii kadi inakaa ni kama ile tu unatumia ukitaka kuweka airtime kwa simu yako. Tuko na maagenti ama tunaita wakulima hodari wenye tumeweka maeneo tofauti na watakuletea hii kadi na wakuelezee jinsi ya vile inafanya kazi.
Kwa hivyo vile utafanya, ukipata hii kadi imekuja kwa viwango tofauti, unaweza nunua kadi ambao ile iko na kiwango ya chini sana kama shilingi 50, na ile iko na kiwango ya juu ni 1000. Hii 1000 inakupatia coverage ya ile pesa ambao unaweka kwa shamba yako kama 7500 hivi. Unaweza kuwa hauna pesa wakati wa kupanda na ungetaka kununua hii kadi. So tunaenda kuambia wakulima, mnaanza kununua bima ama hizi kadi kidogo kidogo. Ukipata shilingi 50, 100 unanunua, ukienda ukiongeza. Wakati wa kupanda ndio unakuja sasa unaweza kuactivate. Kukikuwa na upungufu wa mvua na imesababisha hasara, ama kumekuwa na mvua imekuja mingi na ikasababisha hasara kwa mmea wako, baada ya msimu tutakuja tufanye hesabu yetu kama vile tulifanya kwa shamba ya Bwana Paul na akaweza kupata malipo. Bwana Paul, Yes. we mambo haya ya bima uliyasikilia wapi? Unaonekana umechangamka sana. So nilipata hii maneno kwa mtandao kidogo, nikaona bima. Alafu nilikuwa nataka sasa kuingia kwa ukulima wa mahindi. Nikaonelea wacha nijaribu hii bima. Kuna kitu sisi vijana tunaita sure bet. Uhakika. Ni uhakika. Ndio sasa nikipanda nijue hata kukiwa na shida nitapata hii kitu. So nikasema wacha nijaribu na ekari yangu moja ya mahindi. Ndio nione venye kama nitasaidika. Kwa hivyo sasa mavuno ilitokea vibaya sana, lakini nikakumbuka nilikuwa na bima. Mimi mwenyewe karibu nipige simu kuwaambia mimea yangu hakuna kitu imeendelea, lakini nikapata ujumbe mfupi wa kuniambia already washaona, washajua kuna msimu haikuwa mzuri na wanatayarisha malipo. Sasa wewe ukaanza kutabasamu. Mimi nikaanza kutabasamu na kungojea pesa. Paul alinunua kadi ya shilingi 1000 kwa ajili ya ekari moja, kilichompatia bima ya shilingi 7500. Kwa vile mvua ilipunguka kwa 72% ya ilivyotarajiwa, anatarajia malipo ya 72% ya shilingi 7500. Hivyo ni shilingi 5400. Wakulima, umesikia hiyo habari? Haya, Margaret, una swali? Nielezee zaidi. Ukiwa nanunua hiyo insurance, hiyo bima, unaanza lini? Kama unataka kukatia bima ya hiyo yenye nilikuwa nakwambia kama ya 1000 na una hiyo 1000, unaweza nunua kadi kidogo kidogo, wakati wa kupanda ndio unakuja sasa unaweza kuactivate. Lakini ni vizuri tuelewe ya kwamba hauwezi pata hii bima kama mmea wako ushapandwa. Unafaa kununua bima wakati kama wa miezi 2 hivi kabla msimu umeanza, ndio unafaa kununua bima. Baada ya msimu ukiisha na umekuwa na kiangazi, mimea yako imeweza kuadhirika, utaweza kupata malipo baada ya wiki 1 mpaka wiki 3. Na kwa wakulima ambao wangetaka kuingia katika huduma hii, watawasiliana nanyi kivipi? Hapa Kenya, hii nchi yetu, tuko na maejenti ama tunaita wakulima hodari wenye tumeweka maeneo tofauti tofauti. Hata sisi wanaweza wasiliana nasi kwa kutumia iShamba ili tusaidie wakulima wetu. Haya, asanteni sana. Nimeshukuru. Wakulima wetu wamefurahishwa sana na bima ya mazao. Sasa najiuliza kijana wao John Paul atasema nini kuhusu uvunaji wa maji ya mvua. Umekamilika na unahitaji majaribio. Wow. Kazi mzuri bila shaka. Niko na raha sana, moyo wangu umejawa na furaha sana. Sasa niko na maji ya kutosha na ngoja tu mazao mazuri sana. So hiyo mawaidha tumepewa ni nzuri sana, itatuwezesha kuendelea na kazi zetu vizuri bila stress. Mbeleni tulikuwa tunashindwa au watoto tutawafanya aje. Yale mafunzo ambayo nimepata kwa Shamba Shape inamaanisha kwamba mazao yatakuwa mengi na ninaweza kulisha hao watoto niko nao vizuri, na pia tutapata extra tuweze kuuza because hao watoto wanaenda shule, so tutaweza kutumikia mahitaji yao vizuri. Nimefurahi sana. Yeah.